ulikuwa unasikia hali ambayo sio. Nataka tu na kadi unayo. Nataka utembee mpaka kule uje hapa halafu ujipime. Tembea tu kwa ujasiri halafu ujipime. Tembea kwenda kule ndio ndio. Tembea tu kwa ujasiri. Tembea kwa ujasiri halafu tupime. Nataka kwa Jumamosi ijayo huyu mama atakuja atuambie kimetokea nini. Wiki yake ameionaje. Usikose Jumamosi ijayo. Tuone mambo ambayo Mungu anafanya katikati yetu. Haleluya. Na uamini ya kwamba hakuna tena kilio na huzuni ambayo itakuwa maisha mama. Unajisikiaje? Sikiko vyema wala kuchoka sana. Eh? Unajisikia kuhema sana. Angalia upande huu, angalia upande huu. Unajisikia kuhema wala kuchoka sana. Ulikuwa sitembea? Ndiyo. Ulikujaje hasa? Hapa ndipo nilipofika. Ulikuwa nipikipiki. Na ulipofika hapo ukawa unatembea kwa shida. Akanisaidia dada kunishika mkono. Ah, nani alimshika mkono? Ni wewe ulimshika mkono? Kabisa. Wow. Wow. Nishika kupatika kutoka. Sasa hivi unaweza. Hata kulipoka kwa nyuma mfano. Wapi? Okay. Ukikupona nikushika. Kwa kuti kuna huko. Maana sindano walikuwa wananichoma sana mgongo. Na mguu. Sindano mbalimbali. Ndio, kwenye uso wa mgongo. Okay. Naa sasa hivi na feel ni unasikia nini? Nasikia hapo kama nimebeba. Uko unasikia kama umebeba mzigo hivi. Sasa hivi mzigo umetoka. Hata kama kuna mkoa sawa kwenye gari za hapo. Hapana. Unaona? Unasikia kama? Nilikuwa naona kama huko ndani kuna kwa ndani kuna dondoka. Kwa hiyo unashikilia kusidondoke. Hata natembea kidogo. Mpaka mjini. Unatoa kwa sababu yule moyo moyo maana wale wapata hiyo changamoto wanajua. Yaani unaweza ukatembea ukaona dunia yote inafanya hivi. Ukawa unatembea kama hata sasa hivi. Mbona amelewa mapema hivi? Kumbe ni moyo. Umepata shida. Ama unaweza ukasikia kama huo mtu huko ndani tunataka kudondoka. Unanielewa? Ndio sasa unashikilia. Ile ni hisia tu kwamba unahisi umeshikilia huko ndani. Lakini mama huyu ameponywa kuanzia leo. Kulisikia kumwambia kabisa. Kwani ulikuwa ukifanya hivyo sasa vitu na dogo? Siwezi mpaka naingia wodini nimeshikilia hivi. Jamani. Nani anapoa? Ni Yesu. Ni Yesu. Simama na Yesu. Mungu akubariki sana. Nani anapoa kwa kitu chako? Hebu tumuongezee Yesu.